Mbembule. Mjomba bari. Mjomba unasemaje? Mjomba niko na shida. Karibu mjomba. Nimekuona mbali mjomba. Mjomba. Ewe. Nitumia demu wangu huko pesa bana amenikula bana nimtumia akuje bana fea. Sasa unamaanisha ulitumia demu wako fea akuje? Eh, akuje. Shilingi ngapi? 3000. Hai, 3000. Eh, plus na. Kwani anaishi binguni? Anaishi huku hapa mtaani tu bana. Hey, 3000. Eh. Na sasa kuliendaje mjomba? Haya kuja bana hii wiki ya 3 sasa. Wiki ya 3. Eh. Sasa mjomba mimi nitakusaidia. Utanisaidia. Lakini unahitajika utoe shilingi 1000. Eh, 1000 bana mingi mjomba. Jomba, 1000. 1000 ni mingi jomba. Basi nashukisha 500. Hey. Sina huko jomba. Mimi niko na 1000 jomba. Mjomba yani utumane 3000. Eh. Alafu nataka mimi nikufanyie kazi ya 150. Mjomba mimi niko na 300 tu 150 peke yake. 150. Eh. Mbe kule. Mjomba 150. Mjomba utanisaidia ama mjomba ni 150 kwa hiyo pesa yako. Eh. Ngoja mjomba. Mjomba. Nyenye ndo mnatumia wasichana hapa pesa. Kupafu. Mbe kule. Kuna kuja hapa na 150. Na umetuma 3000. Kinga kabisa. Hivyo ndio inafaa. Mbe kule.